Huku Kenya ikipambana na janga la corona, jamii ya Waluya inapambana kisiasa. Viongozi wa magharibi ya Kenya wamekabiliana mashati, huku malumbano ya ubabe yakishamiri nyumba ya Mulembe. Waambavyo wa kale, penye moshi pana moto. Hivi majuzi makundi mawili pinzani yamejitosa kiulingoni na kuwania cheo cha msemaji wa jamii ya Waluya. Kundi la kwanza linaongozwa na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Kundi la pili linaongozwa na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi pamoja na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula. Hii leo kikosi chake waziri Eugene Wamalwa kilipiga kambi katika chuo kikuu cha Kibabii mjini Bungoma. Waziri Wamalwa aliandamana na gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati